Kwa majina naitwa Martin Rajab na nipo katika kitengo cha biashara ya wateja wadogo na wakati benki ya Equity Tanzania, ambapo leo hii tuko hapa Zanzibar tukiwa na ujumbe wa wafanyabiashara na wawekezaji kutoka sehemu tofauti tofauti duniani ambao kimsingi tumekuja nao katika kuendeleza ule mpango mkakati wetu kama benki wa kuhakikisha tunatengeneza fursa. Katika utengenezaji wa fursa hatuchagui eneo, ambapo leo hii tuko na hao kama nilivyosema wafanyabiashara kutoka nchi 51 ambao wanatoka nchini Poland, kuna ambao wanatoka Nigeria, kuna wanaotoka Austria, kuna wanaotoka Canada, kuna wa Nigeria, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna DRC Congo, ambapo tumekuja nao rasmi kwa ajili ya kuangalia fursa za uwekezaji zilizokuwepo Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tunajua kabisa katika ulimwengu wa sasa hivi ili uweze kuwa na uchumi endelevu ni lazima kuwe na uwekezaji. Kwa hiyo katika siku ya leo kwa kushirikiana na ZIPA tunakuja kwa ajili ya kuangalia yale maeneo yote ya kiuwekezaji ambayo kama benki tunatamani hizi fursa tushare na wale potential investors kutoka duniani. Kwa hiyo tuko hapa kwa muda wa siku 3, tutatembelea zile economic special zones za Zanzibar. Kuna maeneo ya uwekezaji katika blue economy, tunajua wote sasa hivi uchumi wa blue ndio kila kitu kwa Zanzibar. Kwa hiyo kuna wawekezaji wanataka kuwekeza kwenye uchumi wa blue, lakini kuna upande wa hospitality, kuna wanaotaka kuwekeza katika real estate, apartments. Tunajua ili tunapozungumzia utalii uweze kuwa sawa, lazima watu wapate sehemu sahihi, sehemu ambazo zinastahili kwa ajili ya kukaa. Kwa hiyo katika wawekezaji hao ambao tumekuja nao wanalenga kwenda kuangalia maeneo hayo, ambapo tunaamini kabisa kwa uwekezaji wao, kwa fursa zilizopo, basi tutahakikisha Tanzania na Zanzibar zinakuwa na uchumi endelevu. Here in Zanzibar, we are extremely grateful to the government of Zanzibar and the Zanzibar Investment Promotion Authority for all the support that they've provided us in facilitating this engagement. This is the second year in a row that we are coming here to Zanzibar. We're bringing a delegation. Last year we brought about 50 businesses to Zanzibar as well, and we're hoping to continue this over the coming years as well out here. And the delegates have been extremely positive today in terms of what they've seen here in Zanzibar and what they've managed to experience. And over the coming months, we're hoping and aiming to work with the local authorities to unlock these opportunities for investment for these investors who are here. And as a financial institution, we're here to finance them, we're here to support them with their requirements, and we're here to facilitate their engagements with the local businesses. Mimi naitwa Alhaji Mtuma Jecha, ni mkurugenzi wa mipango ya uwekezaji na utafiti katika mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar. Sisi kama mamlaka ya kukuza uwekezaji, malengo yetu makuu ni matatu. Kwanza ni kuhakikisha tunafanya uenezi juu ya fursa zilizoko Zanzibar, lakini hawa waliokuja kuhakikisha kwamba tunawapa huduma watapokuwa interested kufanya biashara zao, uwekezaji wao Zanzibar, kuwapatia huduma zote za mwekezaji anazotaka, kuwapatia elimu ya uwekezaji na namna gani wanaweza kuwa wawekezaji hapa Zanzibar. Lakini pia tunaonesha kupitia safari yao kesho maeneo huru ambayo yapo hapa Zanzibar. Watapelekwa Fumba, baadaye watapelekwa kule kwenye project kubwa ya bandari Mangapwani. Unapokuja ugeni kama huu, tunawapatia kile wanachokihitaji, maswali yao, tunakaa nao kitako kuwaelekeza namna gani wanaweza kufanya biashara zao hapa na taratibu zilokuweko. Kwa hiyo ZIPA imejidhatiti kupokea ugeni wa namna hii, si kwa Equity tu, lakini kwa taasisi, makampuni kutoka sekta mbalimbali, ili tuweze kufanya nao kazi kwa karibu, na tunaamini kwamba kupitia kwao ndipo wawekezaji walipo. Kampuni kama Equity inawafanya biashara wakubwa, matajiri wakubwa ambao wanaweza kufanya biashara zao hapa Zanzibar na kuleta tija katika uchumi wetu.